Hello, my dear. Mambo. Poa. Naki ungejua penye nimekumbuka sasa sitaweza ukamupa love kufanya EPCD. Hivyo wakamu. Hivyo na mwopi hivyo. Bari yako. Nipisi basi. Kata simu. Nguvu za bwana siku hapa mbele. Bari yako. Sawa nikatikia simu. Bari yako. Salama. We mbona unaongea na mpenzi na unajua katika kanisa langu nimekataza. Mbona unafanya hivyo? Unaongea na nani kwanza? ABCD ni kufanya nini? Maidia ni nani? Kuja mfanya ABCD ni nini? Where do you want to shake the dirty things on your mind? Mama nataka kufanya kitu na itangu wa tabia mbaya. Sivo. Wewe ni muumini wa kanisa langu. Yani wewe ni kondoo wa kanisa langu. Na sitarajii uwe na mwanamke. Hiyo ni tabia mbaya sana. Sawa pasta nimesikia. Kwa nini unafanya hivyo? Wewe ni dadangu. Wewe ni dadako? Chunga maisha yako wewe. Ukimwi inatembea. Ha! Lala hivyo. Wewe. Ebu amka mara moja. Mbona wewe unataka kujinyonga wewe? Uone ni dhambi kubwa sana kule binguni na hata huko ardhini. Hapana mimi sikuwa nataka kujinyonga. Mbona unashika kama moro na lala hapa? Unawaza vibaya wewe? Hapana natulia tu napumzisha. Hapana, mtu akitaka kutulia ene tulia katika nyumba la Bwana ukiimba na kumsifu unanisikia vizuri? Hapana, nilikuwa napumzisha mwili wangu. Wacha nikwambie, chunga sana maisha yako wewe. Bwana ametembea tena. Sawa, nimesikia pasta. Hai. Ndio uko msuku. Ningekupata ningekula lakini siwezi. Aki uko msuku ningekupata tu hivi. Bali yako. Unakupata katika kikapu kile pale ukiongea mtana. Unaona sasa, uje ufanye. Unataka kunajisi mbuzi ama namna gani? Tabia mbaya sana. Chunga sana maisha yako. Wewe uone hii ni mbuzi, uone mnyama. Shetani anakutembelea wewe. Usijichunge sana sababu kimwi inatembea hadi kwa mbuzi. Kimwi inatembea hadi kwa mbuzi. Chunga maisha yako. Chunga sana wewe kijana.